Umenielewa? Ya kwanza za emergency usiziweke kwenye hiyo. Zisiorodheshwe kwenye nini? Kwenye hayo makadirio ya nini? Ya mradi ya pesa zinazohitajika. Tumeelewa na jamani? Eh? Kimaliza kusema pili nyingine tumeelewa? Hiyo umeiandika kwanza, hebu nisome ulichokiandika. Unakadiria rasilimali pesa zinazohitajika ili kuendea hiyo mradi. Kwenye bali pesa za emergency. Nisikilizeni, ni hapa twende kitendo ndio mtaelewa. Baada ya wewe kumaliza hizo pointi tatu zilizotangulia. Tumeelewa? Kwanza nimekueleza hii ni nyepesi kuliko hizo za juu. Au uone kwamba za juu ni ngumu. Kuzione kwamba ni ngumu. Haya. Hii ya pili nimekuambia ni nyepesi kuliko hizo zilizotangulia. Nieleze kwa nini nikasema hivi. Ndiyo wepesi wenye, umesha jua kabisa na umesha amua kwamba huu mradi tuubadilishe. Tuingie kwenye mradi ule, na ule mradi umepata nini data, tumeelewa? Utakuwa tayari umesha elewa kila kitu kinachohitajika. Ndiyo wepesi wa hii, tumeelewa? Kwa hiyo ukaje ukakuta, wahitaji nini? Jungu, kinu. Tumeelewa, wahitaji kinu, wahitaji sijui penseli. Ni mfano, penseli, tumeelewa, ukavijua. Tumeelewa, ukafanya hesabu, sijui kino 50. Penseli, sijui 11. Tumeelewa, ukafanya hesabu kwa wala. 61. Umenielewa? Hii 61. Hamna ime? Images. Umenibatu? Ya images ipo kando, unajua kwamba hii? Ipo hii ni ya images. Nisikilize hapa vizuri. Umeshajua kinachohitajika nini? 60. Usianze na 61. Weka emergency nyingine kando. Ikiwezekana emergency ilingane na hizi. Ikiwezekana emergency na hiyo ngapi? 61. Kwa nini emergency iwe 61? Kumbuka tulivyosoma hapa, tukakuta wateja ni wangapi? Pengine wakafanya nini? Wakapungua. Tumeshaingia hasara. Tumetengeneza bidhaa haitoki. Kumbe kiwanda kinafanya nini? Kinakufa. So bidhaa haikutoka. Hizi image si wakati bidhaa haikutoka. Hii image si tumeelewa. Tunaichukua tunaendesha nini? Kiwanda kwa mradi mwingine mpya. Sijui mmenipata. Hivi tukaviacha store. Huku tunatafuta njia vipi tutakuja kuvitoa na kiwanda kinafanya nini? Kinaendelea. Mmenipata? Sijui mnanipata? Ama ukianza tu na hizi bidhaa haikutoka unafanya nini? Si kila kufa. Umeshalipa leseni ya mwaka. Na? Mfano wake kama tuona pale wale mmenielewa? Mfano ndio huo. Ndio hasa. Wakaona tubadilishe nini? Bidhaa. Hawajasubiri kwamba wamalize kila kitu. Kwa hiyo wameenda kuchukua emergency, wakaleta vile watakuwa wanavitoa taratibu. Japo haidhuru waende watafute mteja sijui duniani huko duniani. Tumeona jamani? Lakini bidhaa inafanya nani, duka linafanya sababu mahitaji yanateza nguvu, hayaepukiki. Umenielewa? Kwa hiyo hii ni kando ya nini, ya emergency. Ndio maana tukakwambia ni kwamba muwe mnatoa pesa zenu za emergency 1000 1000, hatujui litatokeza nini. Hivyo unahisi kwamba emergency inatosha? Hebu litokeze lolote hapa kwa 1000 hivi tutafika. Hiyo taxi kukodi hapa unaambiwa 20 25, emergency yetu inakuwa inafika hata robo. Nieleze, ilikuwa tu ni njia ya kufanya kukuzoesheni mjue kuna kitu kinaitwa nini, emergency.
Umenipata lakini? Kwa hiyo utapofanya budget unaenda kuomba mkopo. Tumeelewana? Huendi kuomba 60 na moja. Utaenda kuomba ngapi? Mara mbili ya hii 100 na ngapi? 22. Umenielewa? Unapokwenda kuomba mkopo fanya hivi. Sababu huyu atakubalia kukupatia mkopo. Yeye hatojua hesabu zako ulivyozifanya. Tumeelewa? Ukienda ukimwomba hizi ndio amekupa. Bidhaa ikutoka. Tumeelewa? Tena narudi kwamba unipe nyingine wakati hizo alizokupatia kufanya. Kukurejesha. Wewe ni mwehu. Atakuwa ni mwehu ili akupatie nyingine. Mmeelewa jamani? Kwa hiyo unakuwa unajipanga, unajua nini unampelekea mtu hesabu, umeshaweka na kila kitu makadirio mengi sana. Haidhuru utamfuata akakwambia pesa ni nyingi, ni nyingi sana, sina. Bora akwambie si sina. Badala ya kukubalia, halafu baada ya siku mbili ukasema ndio tena kule basi. Tumeelewa? Kwa mzushi mkubwa hadithi wewe. Tumeelewa jamani? Umenielewa uchumi ulivyo ndio ninapokwenda. Melibati. Lakini umekwama, baada ya kukwama bidhaa ikotoka. Ukaenda ukamweleza kwamba ule mpango ule umekwama. Lakini anashangaa kiona inafanya nini? Anafurahi sana na dada hawa si watu wa kawaida. Yeye mwenyewe anajua kweli bidhaa unayoitoa sokoni haitoki kabisa. Lakini anashangaa kiona kinafanya kinaenda. Kumbe hajui kwamba alikupatia na images kabisa. Mmelibara jamani? Anajua kwamba fulani ni mchumi mzuri. Mzuri. Sijui hapo tunaenda pamoja. Kwa pamoja ni sekini. Ya. Swali lilikuwa nini? Kana kwamba palikuwa pana swali hapo. Ndio nimesha nani? Nimesha jibu na emergency. Tumeelewana jamani? Hai. Tunaingia kwenye pointi ijayo. Pointi ya tano ni kupasisha plani. Kupasisha plani iwe tegemewa. Kupasisha plani ili iwe tegemewa. Nani kaelewa? Nani kaelewa? Ndio maana tukasema tokea kipindi kile kikubwa tukasema watu wasahihishe itikadi zao. Wewe unaenda sokoni, tunakufundisha ujasiriamali. Utaenda kukutana na changamoto, wenzako wapo sokoni. Usiwafanyie nini? Ubaya wa adui. Ya nini? Na riziki anatoa nani? Allah. Sijui hapo kwa yani. Haya, tupo kwenye pointi. Tumesema nini? Hiyo utegemewa. Mumeelewa? Na? Rafiki yangu nieleze umeelewa. Na? Ndiyo, nieleze. Endelea. Yaani mnaamua kwamba sasa huu ndio mradi tulofanya, tutaufanya. Umenielewa? Kwa hiyo wewe kabla ya kwenda kuomba mkopo, tumeelewa, mnafanya kila kitu na mnapasisha, ndio mnaenda kumtafuta mfadhili. Umenielewa? Atahoji maswali, hii plani mnaijua kichwani, unamfahamisha hapa patakuwa hivi, hapa patakuwa hivi. Kumbukeni maswali. Vipi? Tumeelewa? Ukienda kule naye atajiuliza, ukimwambia basi hivi na hivi, naye anajiuliza maswali yale sita. Yale maswali sita mtu kila mmoja anajiuliza. La kwanza nini?
ndio hiyo. Kwa nini ili iwe nini ndio hiyo? Wapi? Tumeelewana? Wewe ukimfuata mtu anajiuliza hayo maswali. Unapoandaa lako unajiuliza haya maswali. Utapofuatwa wewe unajiuliza haya maswali. Umeelewa? Ndio unakuwa si mchezaji wa ngoma si hapo. Mtu anakushangaa hivi. Alikuja na lake kalificha. Utapomuuliza nini? Kumbe unalitoa nini maga ambao kaliona kumbe bofu huyu anatimua. Anaenda kuambia watu pale usiingie pale. Ndio hili lililosababisha. Wakati wapo darasani kule wanasomeshwa nini, watu wanaanza kujiuliza maswali. Twende tuandamane ili iwe nini pamoja na nani huyo mwenye kusomesha maswali yenyewe haya juu. Anaenda tu kuripoti kule kwamba darasani kule hakukaliki sasa hivi. Tumeelewana? Wakafuatilia uwanja wa ndege. Ala, kumbe tulikuambia ni siye awe kwa gazetini tu, sababu watu wapo duniani ye hataki uendelee, anachotaka akutumia. Hayupo kwa ajili ya kukuendeleza, ye yupo kwa ajili ya kufanya ya kukutumia tu. Kwa hiyo akiona unamhoji ili iwe nini pamoja na nani, anaona lengo langu alifikia. Anatafuta haya maswali, mbona juzi ulikuwa huyaulizi, leo anza kuyauliza. Umesomeshwa pahala, kuna mtu amekutuma. Kwa hiyo hapa hutwa plani inapasishwa. Tumeelewana? Tulisema kuipasisha inapasishwa vipi? Tumeshaashiria kitu kama hicho huko kutoka hapa. Watendaji waridhike. Sababu wao ndio watu gani? Watu waitekeleza. Kumbe plani haifanywi na mtu mmoja. Kama ni mtu mmoja haitwi plani, pendekezo. Tumeelewana jamani? Wakiridhika ndio inaitwa nini? Plani. Sababu wamesema ndio tutaitekeleza hivi. Kumbe sasa plani hawalazimishwi watu. Sababu utawalazimisha kitu hawakufanya, hawakukiridhia. Wataenda kushanya data vipi? Na tumeona ugumu wake hapa. Tumeelewana jamani? Ndio maana nakuwa nakuambieni, mtu kama jamani akiona faida ipo bora atafute jingine, sababu tutafika pahala pa kupeana ni majukumu. Mmenielewa jamani? Haya. Pointi nyingine ya sita. Utekelezaji sasa. Tumeelewa? Utekelezaji. Kawaida ya kule kwenye plani, tumeelewana, inakuwa imeweka kalenda na nini, situliyasoma jamani? Nikisema kalenda nani hajanielewa? Bisagina. Nikisema kalenda unanielewa? Shoga kabisa kile. Nikisema kalenda unanielewa? Vipi bisa kina? Da mtu. Mfanishe ndugu hapo. Sijui. Kule mmeshaweka, tumeelewana, ndio mkasema tunatekeleza, mnaenda kutizama, utaanza lini? Tumeelewana jamani? Kumbe siku hiyo ndio mnaingia kazini. Tumeelewana jamani? Huu mradi utaenda kwa kipindi cha miezi sita. Kama huu mradi wetu wa muhula wa mwanzo ni miezi mingapi? Sita. Na muhula wa pili nini? Miezi mingapi? Muhula wa kwanza ni miezi sita, muhula wa kwanza kwa mradi wetu miezi sita. Na muhula wa pili miezi mingapi? Miezi sita, miaka miwili. Si muhula wa mwanzo
Kwani mmesahau hapo kwenye nani kwenye mkataba? Tumeelewana jamani? Muhula wa mwanzo miezi sita mafunzo, tunachukua elimu, tunajiandaa, tumeelewana? Muhula wa pili utekelezaji miaka miwili, miezi 24 na 4. Baada ya hapo mtu anaweza akasema naenda kujitegemea, tumeelewana? Tunajua kwamba akitoka hapa kwenda kujitegemea anaenda kusimamisha kama hiki sio tatizo. Sababu changamoto zile za watu tija ndogo, watu kukimbia hawafanyi, zimeshaondoka. Tumeelewana? Hata kama duka lenyewe litayayuka, lakini silikiyayuka, yanaenda kusimamishwa maduka mengine sita. Badala ya moja. Mumenielewa jamani? Ndio lengo ya nini? Ya miaka miwili. Kwamba mtu akiondoka tu hapa, haendi kucheza nagi. Akisema anaenda kujitegemea, ina maana ameshafanya nini? Plani kila kitu nini? Hizi hatua zote kazipitia, tumeelewana? Na anaona kwamba ninaweza. Akasema anaenda kujitegemea. Tumeelewana jamani? Ni duka limesimama. Yamekuwa mangapi? Mawili haya. Hili si tumekulazimisha kwamba mradi wetu huu una miula mingapi? Miwili. Hapa miezi sita. Tumeelewa? Hapa miezi mingapi? 24. Tumeelewana? Baada ya hapa ukitaka unajengua. Tumeelewana jamani? Ukijengua hapa sitarajii kwamba wewe kujengua hapa unaenda kucheza nayo. Ukijengua hapa ina maana unaenda kusimamisha pako wewe binafsi. Tumeelewana? Na kusimamisha pako binafsi pia utakuwa umeshafanya haya tunayoyasoma. Sababu hutakuwa si mkurupukaji, elimu unayo. Tumeelewana jamani? Sasa ukitoka, ukiondoka unajitegemea. Tayari kumbe. Kama hii huu mradi unaenda kusimama hapa. Yamekuwa maduka mangapi? Haya, na mwingine ikatoka. Kama hii inaenda kusimama hapa. Yamekuwa mangapi? Mmenielewa? Sasa tujalie nyote mmeondoka ili linakufa. Tumeelewana? Ili uhamisi alikufa. Limeenda kuzaa zaidi ya. Sijui unaelewa? Kwa hiyo baba ataonekana kwamba mwanamke kajikomboa. Sijui mmepaona hapa? Ndio maana mkataba huu kukulazimisha uende ujikomboe, utake huku ukutaka. Tumenielewa jamani? Haya, kwendi nyingine. Ta, andika hapa, tumesema nini? Andika, fungua mabano. Hapa ndio penye wadhifa. Nielezeni zenye wadhifa za nani, za elimu ya uendeshaji. Nani anazikumbuka? Sio wadhifa. Wadhifa tumeziona? Tumesoma nyadhifa ngapi? Tulisoma 4 kwa 7. Au sio? Haya, ya kwanza nini? Na? Ya pili? Ya tatu? Ya nne? Ya nne? Tuanze upya. Wadhifa wa kwanza nini? Ya pili nini? Organization. Ya tatu? Ya nne? Control. Tumeelewana? Ukizijua hizi nne, hizo nyingine ni rahisi. Ni rahisi. Kwa madhehebu moja na madhehebu nyingine ni tano, unaongeza tu. Communication. Halafu ukasema na madhehebu nyingine sio tano, ni sita, ukasema ni? Leadership. Haya, si tatizo. Haya, tujalie leadership, tumemaliza hiyo ya mwisho. Nyingine na huje ni? Decision making. Tumeelewana jamani? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo hapa fungua mabano, sema co-donation. Hapa kwenye utekelezaji ndio kwenye nini? Co-donation. Tumeelewana jamani?
andika, hapa ndipo unakudhihiri wadhifa wa coordination. Ufungue mabano, hapa ndipo inapodhihiri wadhifa wa nini? Wa coordination. Ina maana hapa tutapachambua kwa undani tukisoma nini? Wadhifa wa nini? Umenipata lakini? Andika pointi ya mwisho, pointi nyingine sio ya mwisho. Pointi ya mwisho. Umeandika pointi ya mwisho. Ukaguzi. Tayari? Si watu wameanza kutekeleza au sio? Inakuja inafuatia nini? Ni kuanza kuwakagua. Umeelewa jamani? Si ndio wazifu wanani wako? Wa control. Mmelipata lakini? Au nani hajanipata? Rafiki yangu. Hujanipata? Ehe. Umeandika? Anfungua mabano. Hapa pana usahihishaji wa makosa yaliyodhihiri na kupongeza. Kupongeza nini? Kupongeza nini? Umenuna au mpo bizi? Hapa pana usahihishaji wa makosa yaliyodhihiri na kupongeza ni palipopatiwa. Mmepaelewa hapa vizuri? Kwenye ukaguzi ni kusahihisha makosa yaliyofanywa yaliyodhihiri na kupongeza palipofanywa. Si ndio ukasikia Mei Mosi fulani anatangazwa, tumeelewana? Kwa nini katangazwa? Si anapongezwa? Tumeelewana jamani? Yao. Pointi nyingine ndio ya mwisho. Uandishi wa ripoti. Uandishi wa nini? Fungua mabano. Kubainisha kipi kilichotekelezwa. Kubainisha kipi kilichotekelezwa. Na kuainisha changamoto zilizotokeza. Zilizotokeza. Mmenipata? Pointi zenyewe ndio hizo hapo. Za nini? Za planning. Sasa nisikilize. Ripoti haiandikwi tu hewani kama inavyoandikwa. Yaani ripoti haiandikwi kwa kuandikwa, tumeelewa? Kuna staili zake za nini? Za kuandika. Ndio maana nikakueleza pia nao utafundishwa. Hiyo style yake ya kuandika ndio hiyo hiyo style ambayo unaitumia katika kumpelekea mtu barua ya maombi ya nini, ya msaada. Tumeelewa? Yaani kwa mjibu utapoandika hiyo barua yako ya maombi ya msaada, waweze kuwa ni sababu ya kunyimwa nini? Msaada. Kuna huyu ndio anaomba msaada, pesa zetu zitafanya zitapotea. Ipo style yake maalum. Nayo tutakaa, tutakusomesheni. Kiasi ambacho kwamba unakaa, unaandika kitu, unakiweka kwenye meza ya Mohamed Sheni. Tumeelewana? Mohamed Sheni anaserenda, anapiga saluti, anasema, nitakosewa pesa bure, lakini hapa ilikuwa niitikie nini? Wito. Ukashangaa, defender ikaja huko, ikaji kasimama kwako, watu wakafikiria kwamba wewe ni mhalifu.
tunakuelezeni siku zote panda magari nini sijui mjini huko sinaona ni fedha hiyo. Wanashangaa kwamba unatoka ndani taratibu kukuambia ingia humu, hujasukumwa huja nini, tumeelewana. Kumbe bwana mkubwa Mohamed Sheni anakuita kwamba barua uliyoleta imekubalika, achukue zigo. Kwa watu wanajua kwamba unaenda kupandishwa kizimbani. Wanashangaa unarudi. Hukurudi kutokea kizimbani. Warudi na shamra na nini na kuweka banda la ku. Halafu natoa sadaka. Njoni sadaka simu. Hao walikuwa wanadai kwamba mhalifu sio nani. Umeelewa jamaa? Kwa hiyo tutakupatia sera na elimu vipi utaandika. Na hii inakusaidia mtu kupata picha ya uhalisia wa ufahamu wako wa ujasiriamali. Maandishi. Kuna mabenki ya mikopo, kuna watu wanatoa misaada, huendi peke yako, watu wengi wanapeleka nini? Maombi ya nini ya misaada. Unapeleka maombi huko, wanaenda kusoma tu nini? Maombi. Wakisoma maombi wanaweka kando, hii haina. Sio. Hii sio. Hizi mbili, tatu, nne zinawekwa hapo. Unaanza kujadili. Kati ya hawa nani kaja na fikra ambayo ni super zaidi itamkomboa mwana mama? Ikiwa wana pesa zote wakakupatia ni nyota. Zikiwa chache wanachagua. Tumeona jamani. Kwa hiyo kwa hapa hii pointi gani? Au ni watoto. Pointi gani? Hatua za nini jamani? Tumezimaliza. Hii hatua ni namba ngapi? Na? Nesi. Na? Nesi. Andika nne di. Nyenzo za utekelezaji mradi. Nyenzo za utekelezaji mradi. Tumeelewana? Nakupatia homework. Kesho uje umejiandaa, uzilete hizo nyenzo. Baada ya kuzileta, nisikilize vizuri. Homework. Kesho uende uziandae hizo nyenzo. Baada ya kuziandaa, utaleta karatasi tunaipokea. Baada ya kuleta karatasi tunaipokea, utachukua pwendi katika uliyoiandaa wewe. Tumeelewana? Utapita hapa una present. Moja tu. Na mwingine. Pwendi nyingine. Na mwingine. Tumeelewana jamani? Hai. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza planning. Tumeelewana jamani? Baada ya hapo ndo tutaandika hiyo organization. Jamaa wa Nyundo kesha katika. Tukome hapa.